lazima tupeleke watoto shule. And we can never be lucky kwa sababu msichana wetu Inyangala ndiye anasimamia mambo ya elimu. Jambo la pili ambalo litatupeleka mbele watu wa Kakamega, watu wa mkoa wa Western, ni mambo ya viwanda na kazi kwa vijana. Equally, we are very lucky kwa sababu mtoto wetu PS Muhwana ndiye anasimamia mambo ya viwanda. Jambo la tatu ambalo lazima tutilie maanani sisi watu wa Western ni mambo ya afya. Bila afya, hautaenda shambani, hautaenda kazini, hakuna lolote utaweza kufanya.